هنا دولة يا بركة نتي مون روبتي نشاكا هنا دولة يا بركة نتي مون روبتي نشاكا إيكنا ويجينا فاكا دعاي Narionao uwaze watu waraba mwana hao bwana harusi Narionao tena uwanyanya wa bwana harusi wa mraba washa wanjiaru maeshu waza jitukufu shilu obongele yekale tengwe lihisa alistawi Mzee watu mzee madi, watu walifanyia singe ili wangu watu alisa ye mafani matukufu.
Haureke za zetani famili za tokeshela rumale tengo jitukufu linu ya homu saliwa wa inabi wa hatu mtukufu mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ukayale 15 Oktober de samdi kabi wa mji wa Loria ngwa mkaribisao ni richari kazi habazima riswalia mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam na mangalia fundi watu fundi Ahmed Hassan ya plasika ondo ya mstahiki le 22 Oktober kabi wa mji wa Loria ajma wa mjuli zaonika wando siku wajoka u mpalani rendera tukuze ya nabi watu mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam yesari ya Loria angejoka ya harumanga wa Keriado palashio harumanga msiri wahe maturki ikawa wa msiri kaungo julani hao kwezi Zirangu Rajabu anambio kaya letengesa nistawi abonga mjo karibisa owana wajokota walenge ezamuzinu wasike hule bale tengwelisa likansi wache walenge zebernamaji haraka owana wajokota walenge eze mamlaka zame kiosinu wasike hule Bale tengwe liisa listawi So iswali obanikando liyo Utsikembeze tengwe banga we Mnecha na halisi Nuwaze wa hatu wa kansi banuale Wemafundi watu wa omji wa Loria Wanikando mliyo Mtike hule Bale tengwe liisa listawi Yemila alkansi Ema fundi wakanti, ema bwana harusi wakanti, yabo kabatisho bidabo tema. Ema na ujokocha ya rengeza mikrosimu, na jaraka unuseni, ya jarenge, eze mamlaka bale tengwe, lihisa listawu. Faiswa leo balikando liyo utsilembeze tengwe ba emabani hao maula mangwa ubanu wajojwa worongoze Kwezi Kwazi watukufu ngamjua wakaya si wanadamu sujoka ujili wanandogeka umri atuka uzifikiri obonge ngajoenda na utahasamaha tengo jitukufu rende ranikuwa ze watu wanike fatiha iliri siwa lembeeze hojumao wakatika ondo wa urenga ranikuwa fatiha kwezi Fatiha nabi ya Ali Amin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل المحبة إلى الظفر بالمحبوب سبيلا ونصب طاعته والخضوع له على صدق المحبة دليلا وحرك بها النفوس من أنواع الكمالات إيثارا لطلبها وتحصيلا وفضل أهل محبته ومحبة كتابه ورسوله على سائر المحبين تفضيلا فسبحان من صرف إليها القلوب كما يشاء ولما يشاء بقدرته فجعل كل محبوب لمحبه نصيبا والصلاة والسلام على أشرف الناس خلقا وخلقا المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم حيث يقول تزوج الودود الولود فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. أيها الحفل الكريم آباؤنا الأعزاء علماؤنا الأجلاء ضيوفنا الكرام إخوة والأخوات أعضاء السلك الدبلوماسي أيها الحفل الجميل أحييكم بتحية الإسلام تحية لو رفع إلى السماء لكان قمرا منيرا ولو نزل إلى الأرض لكفاها سندسا وحريرا ولو مزجت بماء البحار لصار الملح أجاجا غذبا فراتا سلسبيلا سلام يتلقوها أهل الجنة في الجنة ويلقون فيها تحية وسلاما فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwazi watukufu kartuka wale haukaya waze watu walemewa shanga mjuwao kangasi harumao mji mtukufu wao mji waloria hosoni mweze famini tukufu za hoa na watukufu wanu na ando mji wansora ya harumae dimani na ando mji waku harumae mitani huli ikaundu wa mkaribisa nivano suku walewa unu njemu watia furaha na amani na usalama hendo ola lao wahananyu waili watukufu wanu kartuka wale garjwenda na ushiria haubua ya mafalihinu haayatum mina dhikri hakim ya tuluha ala masalimku najibu fali ya tafadhal mashkura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم بشر تنتهي
تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها من أنفسكم أزواجا لتسكنوا مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم ومن آياته خلق السماوات والأرض وألواركم إن في ذلك لآيات للعالمين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى بسم الله صدق الله العظيم اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا نعم كاد المعلم ان يكون رسولا كلمه الوعظ والارشاد مع الحبر البحر الفهام فضيلة الأستاذ محمد حسن فليتفضل مشكورا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد. سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين ثم أما بعد. أيها الحفل الكريم، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يزن سبحانه وتعالى هربي هرمي أروضي هدفكم يكوى هدفين يزن هربي هرمي أروضي بجري معبودية يتم شركنا بالربو هربي هربي هرمي أروضي يكوى هدفين يزن هربي أروضي رياشيرو ili rishinde rihime ritekeleze ya wati kwenye zungu arbehe harume arbirifai hajangi okando ola lewasila au nenzia ni tohirifu njema ya sofiha nye zungu ya inshanisha harumo wa umu hae wadweifai no yoti ndiyo haukala zino mwomo nada mika ukanoshi na zienshi au ya reshi kwa tinitu وكمية زبوس مهانم وتعالى أبو يابيها آدم دكتور مهانم متأكد من جانب في الأرض خليفة مية زبوس مهانم لا يكون كبر يوم خليفة الله في الأرض نمانا يا خليفة وهم جوان جبادة على إزالة دين سفنيش سفنيش نهنا وقت بلوك خليفة بلوك عبد الله يا هلا كلا بريوكم رجينا جانب بلاس Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haihati ukaya zenzia zotongeza heni mzima nasi yado muda mlemu na nyebada na nyona na zenola hizo zenzi waneze kanu uneze sharia ikawna zitoji miisa ndola luone si oka ndola yon hima ha sharia rani ganzao luone si okaya mbumbeka hakasendu mshiajiwa niye Shati rengiri ya umangenza. Shana zichugwa. Yazi chusea nani na uwele wanamshe wole. Ekasi kezo katengweni, shana matamba mazaki ili wajozi chuhuli. Ekasi kini hena mna hiyo, yonu mawengu olei kazi. Hena mna rahaba, alumulau kazi mkuzo tizi. Shama binada, mwanendo mkoma uwa vikawo, uwa ziro, uwa kubali wakawo, za mkuzo uweli. Mbukutu wana wanamu shaji wanie, hewa neneza. Muhakame ya zinyama, hata zenyuni, mbukutu olola na mbukutu wanamu wanamu shaji wanie. Kwa hane shari ya shumona nendela hao. Kama nendeli mnyezi mga arabia, hapoka ezi uzilo haluho, shemane shaki, umahunu amthalukum. Wanu wanada anu auzi ukuma, hamane heli hini wanada mblokuma. Abunga oneshani ya shamao, mba onezikani mzao, yeneme kwa ni wako jeshi. Idani, abunga mtikani nilu sokaya, zenobozo oti nziro, kwa kaya wazifanishi. Sheba kishani okaya, wanada mwakubaliwa zieshi, hama yeneme kwa ndo za alabimu. Ijani mdu okaya. Leo mwana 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 mwana, hajibani ye, namna hajibani ye, hamrengele uhaheza. Wenda kama ya matinangu wambo walege mbukusha mbao kuna walaka kamloola izo katuambiwa na mtuwa zishabu wa zambao na mitabilozo ni mriyaju wana wana msheuwa timokelongu tuloola mbao yu mshabu wa tibu na South Africa sabi yu nuwala kutarambia haa walaka jambiziwa sabi yu kambi zongo jwa mbao na wana mwisilamu wana mkomori ambao zimbo iti idha mwono jiwa sawa njia
ngumu tu hafanyeza nungo hizo zikonsuli nenda na mtu badi ya wejo kuyo wazawa batu na wata wanjaruma dola na riwano kazi ya nungo zonjaruma nola zote sasiza kisha ubi naenda mwurini ya wapemu ida na wanda mungu mawakislamu gari ya shia yuhoko mwori avokarambako mwanamu ni masiwa yomani baakarambao lalamao kanyo harumoko ulo yuzo nito na mfuha kuu wakini kwa bahaya ya nungo yungu na atu wa sharia yomori Shayo Afrika sito kahilini. Hini badi wumbi akuti wani. Shamu wende waketi wena he. Mdoza haya no. Zozo mya. Dabo tika nga kwa sili daba. Gasi na nukwe kwa nifanyo si wanada mwasila. Ika wa kesho wa mwenti nyesho yu khaswa. Nago mbuza mwana. Mbuja mfuge na mbaba uti waka. Zenungu zozo tipia kalitoka zenungu zozo haramu harume sharia. Hapea zifanya halali mtume sallallahu alayhi wa sallam ni mwezi muhabati chao. Udumuhum li abaihim huwa aksatu inda Allah. Enga lambao je, mamu, emano jotua hajimu kambaba hae ya mzaya kile mkuba hae. Ele chabutu kamjibu mbaba kutuka kamba. Hakana lu masuala kose ya mbaka ya mbaka baka promemuka baka mshkila kala baka jau baka jau ifanya chao. Emi hini. Kongo hundukanga mwia tukopa yonomba bayangura umza tiyangure. Mshani hundukanga na mzao mapesa. Nese nukesu ngarizao wana, mbaba na mzati wetakutia nao, awe mzati wa eti. Hambaka mrendo mwanani mwuzeba mwazumia luka dhana kani jao. Ezi nukesu nga mtuko zabache, osomu wa miezi miezi. Na yu haram, haramu, haramu. Yadenu. Anga mtukambi wanani mwengie. Suala la mwanu. Ya mungu kutukambange na mbukusi wa halali, ya mungu kutukambange na mbukusi na haram. Hauke wanangu ndo ula, nenda njoka mbaba ya jau. Na pala wale tibi ya mzaya. Eka njibu ujabiye. Nisu ala hinga mjungu njibu wa kaso tibi yanga simafungu. Nga wale suala la hili, la kanti ukaya, abaha deshe nge mwanaka wati ushkila, shamza tenge kuda yukai mwanawe yungu andafu mwanawe mbaba, ama nje keti kizalila Yesu zujaje zunde zila mtume wa Isa yaambiwa mzataha he wakati ya kauzalo wakati ya balamu mzataha balema na milo wandu zahe shuwa ndu zahe wa shangaya wa mabiyoka ayungi tuzalo unbiduni ma ya Mariam ame ya wotume ya batina maji hadaza haba ame ya wotume ya batina maji zanu wazungi zuka shahi ya mwe etwabia wefania haku Mahambe ya meleza umeyaba zimana maji, ya ushila umeleza batina maji. Hawajibu ina mnayi. Iza kisha mwakisa kwa Maryam, wamo mtu za mjezi mga kobe harwe aruda. Ehe, ya mwana mshu mkomori, wajo kamba. Ya mwana wamba ujizalia, wala wana malaba, wala wana wangozi njeru, wala malaba tijizalia. Na wala nge na mbuke henu usiku. Elefu alilonga mjuka kambaji. Alibane mwanangu mjo, mtatenga mjo nje sisi wa radi kume, aura alishiri mtoto kama mtu wa tabu, miti na huli duniani wala ti akhira. Kwa tu kama tajiri bangu wa wote waoche, wadoza huwa na haramu, madeheli wa jinikawa, ti jana na haramu hadoka ayiru. Mbaba zola mna haramu. Abaramu kwa chita hiyo mbrande wei mna haramu. Hafurahi. Nisababu hindi mungu kwa jizwa nali kuna ura alishiri. Dola siji nga zungu hawa. Sababu hindi mungu kwa jendea hata hei mwana ukaha jizalia. Ya wali mzali na mwana mshiti mzali mzali mwana mbina tumbarso mzali. Sitakini mungu jipahari mwakai mfanya zina. Zuni zuwambawa usoni mwawa zuma. Ya balange na mgrume ya maha mzwa yesha vya. Ndabu itafikiana mbabani mkato kata afanya. Ndabu zikuwa babo malakoni hizo. Izani, wakomore. Gartunga bangari yesho haruma tabi. Abu tikazende nje ndaba. Tikazende nje haruma nza ya hatu wezara vami. Hedi kaone ya gani yao. Narijoka wa maswabaku mimu. Siba kinu fabi makasa batu aidiku. Heni msibori muna woo. Narijoka yu mafuna raya kuma. Chotu kale unga na mao kwa wanabu uja mo. Ranuze nukori zandisa hafejo kwa kamea mwena maulu. Wangu lelana muna baha. Nemana rumadisi zanayi. Wakari mbedi la hanrawe ni nyenzozo mulisa haramu. Mchume sallallahu alayhi wa sallama. Haka hum sirini. Baja mnama na adunga na mbaba haja hum sirini. Emna mwana wala jabu tofanya hila na hula na hula na hula na hula. Hauzisa emana wala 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 wala
Yeza barinji ni, ya mwanduwelo harumeta maha hege mtabishao, itumize mwanawala katitrangi. Haba wana kujonzi ya ni, ni wanusabula tete la reza, la nendelea hundi ya niti mama miti mnika, reke chaka haki, yendo reda mwi ilahe mwanawala ya niso chutiha, ya badono reda mwi harami nchile tozu kwa ni hangu, ya mwanawala fanya hili hata mtuwa mkenda wenda mwi harami anuza mwanawala. Mwanawala. Izo nizo nifanya ono wana hatu watu hawari, ndo hawa peu, na sile tunabaza barinji ni, katutulole esheri ni waliko wale. Katutulole ezo ifanyo ule mapesa ni waliko wale. Shagarine mao kotoa ketenembe mapesa, wana wangamia untipia. Narangale sirlobe so untipia. Ando vya nungarima na hulomba ame. Na wabu so untipia na silawe sila wanaunji. Gironda huu, watawa. Hakwa kwa tila viwaje. Giza ni narijuko meri maruhe. Zenobunga rendo na irebudo mano uwasiru waha na hii. Yarlelo wanatuna yu wanawalitawa, watawa nini, watawa wawazaya, idha ni aboru mwuri njini duniani. Sisi narulone maluka, sisi narulone lesenyuma rahula, sasa hatusha ambao isha ungu ya huna mwana, engaona huu. Idha ni, lakunga mtika ndena mokaya, wumshu mamzuru huu. Yasi manika kisimu wanakatu, izo wangatinda asimu rizo nao. Choha towa hiwa warangali yao, wazambi yao, izo warambia. Wakatiri lobo nje mwuriso maori kwa wadaharu mashuri ya kortumei. Yahowa zungu. Bahiba kwa hivyo wakufanya muhabaru wa zungu. Ya kuwe shimasei. Hambo kanyi wakumori nyu kantingo. Nyutiba liyaro. Shamuha na haibu. Ya haibu wa hali hivyo. Umedawa nika mduga wa wana haki. Nika mwosu mwosu kutumia haki. Wa zungu ya kambalisa. Na zemu gazo siwa kumorichizi shia. Kasepu hazeza asu. Lona hivu. Ya lelona hivu. Mkomori ya hona haya horongaze manahishi kumori. Zanugozo kama zidu wa mkaya. No, zilani. So tipia. Sine tobiye ni. Sika rungozo na atushi kumori. Ya mkujalete manahamu. Mwana azalo zunguni. Ya isha rungozo. Ya ina wazungu. Walikuwa mrogoza shizungu. Yegoza kengu hindi. Mwaja kengu kumori. Wakati ujezi tena. Yetule wakati ulela. Mkulela na hindi na mkulela mtiti. Hina tisa nungozo kazi jendao. Watende. Ziwanasa, uwadunga wazimu ziwanasa, uwadunga wazimu ziwanasa, hata ningelebewe la tano, gaziri ya sawo, kartula muha. Yabandi mitu kwa la muha, nwana hatuwa luma. Ni, nyakini kondu weji, maudure lawa kabatire turu, na numabiyoni, wallahi, kabatire turu, yejwe na atafikire kwa mori, yejwe kande oka jakoti zebanu, sheni jakoti zebanu, bando hao, yabonu mbiji. Wamsu ulanu hundu. Yote mbali za wana hatu. Joji wama na katiba rijuhe. Wanatu kwa wapenzi. Nili wa shangirie. Niwazo za nema rinu ya nuwa dozi fai. Misaka sinema hame mwamita na mwamina na nangani nangani nao. Ere la watu kwa mwaze presi mwomba. Kabati. Yavuru hurindi. Ikazo nje mgarifa nao. Imanemi litozu sosu mesu wana hatu. Amore ni katuwa sumesa. Wata sisi katuwa aminigo rifa nao. Ida nabunga mwkwezi tume itukufu. Na rikera. Baho jawa nubo furahi, ngekonga nwenenza ya hati nyenda ono. Nasira nisanayo malahoni, itokozo wanatu walinde hakeheni waliyo baru. Na mwono wana wafau wenji, haruwezi inu. Wanda huu, janazi kuhamba. Tiparoza mbalizi, haruwezali, ramo kwa tende mgraya ni Marseille. Mgrani hula kona rasoli ya elaesha, bahiri nabilo kana nipeze kisoli mendoda honi babanu na watuko jatuto hanu, watuto okwa vengi. Zamba handa ono, mbano okwa vengi. Bahamani lao ni wanatutua hima na poe, wanatutua mahakume na wanatutua mahakume na mingi. Saba yenda, wanahuta watuwa, unamutu kufunga tutumune mandaru, amba hai wale masalimu, jauna. Ewa wala wakumori wa mzuwani, wala wakumori wa ngazidi, wala wakumori wa maoni, wala wakumori wa mwani. Shaka watakta msuku, wala hata marabu karajaka. Situndu mbavi, situtangalia, kumbrani ula wiho, situndu haru mafami, tuunuma le mtazenge bala, shengu mbengu lalu humu aji, mtazenge wama si hungu chuhu, kendi hana lene mbunye, ula liyo, mahano towa na wala mahoa na wala hawa ndani wa siwezi wakati wa hudule bange, yako ni lena ulifanya. Junjambi wa tiwa nomi ni wami. Yee, yako ni mbunweje, ya mwana hende hawa yetu adile mbuna mahae, malake wawa na hulu haya, amazi nende hadu umoti, lende namna hiyo. Kwezi, imbanzi haruwa mutenjini, mashakwa awusu ya umanbihtiyahi. Fakalla damishiyata hubanuhu, fakal, alama takhtalun, kal, lakalibadaata wanahamu mukaliduki. Yashubu na shimu ifitiyahi minna, alama kana kakada awadahu abuha.
wende mwenzaki ya rungu amba yusu ukaibu nyulela mnyulela nyunyi ambao kwa usi wa mjuwa nyonzi pia nyunika ulo chifukari yonji dani ikaheda ziani wawana ijusa wajime jitabaza wawana wajuso jime watabaza wahaka uhawa kana mamanendi nifanyana mnangu wajewi amba utotele za watu nifanyi utotele ujuso jime watu nijusa Nika ni ashubu na ashubu nifitia nini mna. Hini joko tu hake mnaicha na harumazi, yetu atahizo wa mzawa mzoezi. Ika ni, yesi yesi. Ika ni fanyawa. Iba ni hakika tangani amino zinu, rakati wa mizo, wabahi mfu aminu. Hakei mu aminu, harifa. Yau preparatu kwa jambri nge badala, nge badala kwa tibanu, abo yo inna lillahi wa inna ilahi rajo. Nzaya gania, na nikuba lukana nilionayi, Ani kuzoriza na tenezo muka na hizo hamishi hana hii kwa mbao ze wana hawo kutu mbogozeshi kumulisha hawo Mbile na zosu yibani wana mfenezi nindi ni hawa za zosu kwa mbona role koli Yemu mbuchoto hake oma ni ya mbao so kutu kutu mwenye mwanake kumarije Nizote kwa uzaba Mwanunzo mwana kwa chake mbona role koli So mbaba ya kwa mbao ze wana hishi kumori Bahiyo ndo hae wana nyahe mbume Mbume mshamba hali baka kwa wana hachilo rumwa shifu wa chifaranta Ani wale kumenyo, kumkirikite. Baga nukaya mduga sa kumkirikite numenya. Lapu kwa wana hati toka wa Faransa. Sabi wano wendo kwa wando kwa wando kwa wando kwa tukuzo wa naimu wa kwa Faransa. Yewe yewe, yewe ni ayo mbosola. Hato, ayo jojo, wabale kwa mbozo mwane. Ayo jojo, tupe mdonele mafura, harishila shi Faransa. Ye tupe mdonele mafura, isho kisho, sewe so wane hida kuhonda ruwa kwa kiasini. Niyo haibu. Zuri zuri fanya wao, siku ora kwa mashizungu. Ni mwanangu tu kwenye alisi sepehe. Kana kwa kwa shikana, chabu tu kwa shujua. Na wangu mzazi, wangu mbaba, utoku watu manene alifi ya wawuzo. Na mkela, babu kwa jihadao. Ithani, babu ya mkwe zenza ya gamia. Nga siwa anu gari mwano zenungo hizo. Zenungo riesho nga riesho harumandrabu. Riesho hizungu na harumandrabu. Katufa nga nungo za kweni. Ithani, abo chitu kwa kwa harumandrabu. Riesho harumu wanafiki. Na nrabu hakazi unrabu hizo nifanya hao. Chazinti kweli. Ngezo kweli, yujosu sumiso wana hatu wazirunge. Bade kakatu aminizo la nifanya hao. Bale zorisa, hateni ni wana hatu katu wazueza. Wangani ya hena mna hiyo. Shama rukom yezi msukuhalamu wa taala. Yalibukishe, heni mzima nasia na muhe. Imanaye chaunge juka nziru. Ngamonawo, uwa zafto za tolaba naba haitamana halwaba hatu hatu mbuna fulani hezale. Shama haya fulani ya fulani wajuku ngana. Tinya fulani na ya fulani ya. Mwanamume na mwanamke, mwanamume na mwanamke wa jogo ngana, mwanamke na mwanamke wa jogo ngana. Izomsa kama mzonao, yaunga milondo wa jinsi na kwezi. Izo nungo za sasa kanti msamso nao. Abaye kila pate heya kwa jawanda ya. Jana waka wanda waka hawa sewa jinenua. Nyejo ni haha nalo mojawu. Yena dura chula pili. Izo kahado waka wanuwa lukada. Izo nizo lino wanawa jawa rinyelilie. Ida ngodo msuka wa sewa njezo. Jumezo ronao. Awele msuko zilo wa tungo hengeza. Abungena rambe ina gilangwa ina ile rajona. Mwamba mnyezi msuka hana wa tale. Nola yu. Mwana harusuwa ima. Mwana harusuwa ina mjona muhali. Haishene mkumshe woy. Waishi batima. Hatamo ishi huwa kuhishi. Waroha wateza umu. Nunga mjosha tunu za waka uroha yone masla. Yaho umma. Umasla yaho wana. Hakeni ya diminaji. Ulakata roha mule. Hata yolo topi ya lehema ulama. Woto roha hula nula hula nula hula nula hula. Hata wanu nyezima juwa nikete ufiki. Shalila utoka mimu marisei. Mimpari. Minja wazi tohenda. Mtu dohani. Mwaha toha niwe rohanda hula mwurundo masula mwuruto kanti. Ida ni alwe mwenyezi mbuvi wa asa. Ida na mwenye mbri ya tambalie ya tohova hanuba juka amani. Yende hati familia hae. Mwenyezi mbuvi jo jelie familia tina ya vanu. Wazinara nendo nondo. Wasubiri ya nenezi tabo za hee mashaka ya hedunia. Walelo wana hao kiko mori. Walelo wana hao kiko mori luka. Walelo wana hao kiko mori dini. Walelo wana hao kiko mori malezi. Wawazweze nungozi inu. Bate zitoto nozer doja manone shilezi zana. Nasiba tularungoziwa hini mzima nasie. Ndia wane kode. Manezi mkode. Ya rungoze mwane umrungoze shiko mwane na urungoze shiko na hata mwaka mchimu. Jabo kwa umrungoze mkutu mchimu kutu na hata ya shaji. Kumkuba no kauti kwa uwenji wa hawa ele watu kwa zati. Ida, nari wane, itishi ndwa. Sifa ni febles, hini ya kambi ene mwane mfumbao na mwanazi joga mwane wetu mbaba haku hawa ya mwaka kwa zao. Na ulade mbaba asuli shamu ya mwaka vetsi, lakai hawa kwa wetu mbaba haku.
yamezi la rafuma ida na wanyi na ume miezi msubhanahu wa taleja manda yuzuzishaji ume miezi mnurambi wa njie marishia mnuru ya chenule imbaraka antiyo wana waluba anu hawe enola za khairi isha Allah ta'ala miezi mdua niketafiki ya njie yekesi mwaluwa na watu hambi wa njie mwazishie watu hambi wa ambi wazichawe yuje nyo likesi mesilamu miezi mda jereli kalima na usul hatu ashadu an la ilaha ila Allah wa anna Muhammad Rasulullah ya kulu kawli hada wa hajura بارك الله فيك اللهم اجعلنا ممن
temilero. Si majala main. Na sina badala anikole gauni ifoya vaya jinsi azilisuraya. Anikwa gauni lazima ngomfukare. 700 euro. Bada hafale gauni ya jisa, ifeale mba hindu mani wa joshina ya fanya zisa hao. Ekaka jalaka na uzishina wa suni iho. Ngawe masrufu. Sengi saero. Zini ngo vita. Ngawe leva ula mbaba. Zini ngo mirabu. Kura saero. Bada mzaze iho mana unijema. Mzaze zivishirini. Kwa saero. Kwanza nitengo jitukufu. Lete omjiwa sorale. Sorale. Ngabo yedimani. Ngabo omjiwa mkaribu sana siku leo. Omjiwa lorea. Ngabo mjiwa nisi. Ila sekantero. Bamba jani sekantero. Reni, reni. Nzauze. Ya sabbe, zawuzi ya sabbe. Ngabo masiwa yanisi, masiwa yanisi. Ngabo arume mafura. Ngabo Yusufa Limbaye, reni. Samba mafura tuchukira nganya mabanga chileo. Chila mbole simu iyo afura. Juma Mshinda reni. Said Yusufa Babajani. Nurudini Muhammad Babajani. Fahri Ibrahim Mbamba Jan. Mbaba Wali Tukuf. Sheikh Hussein Tahir. Sheikh Hussein Tahir. Haji Simba. Muhammad Ahmad Duniani. Mzee Said Madi Morle. Mzee Musa Ren. Hasani Saidi Ren. Mzee Karani Ren. Dada Ali Babajan. Zigelegeleza Sorali. Zigelegeleza Lorea. Kuwa. Kuwa. Sable. Ibembeni ya reni. Ibembeni ya reni. Bamba Chani. Wama ala rasuli idha al-pahari kwenye balagu mbu. Awenge kwezi nga mtawu samaha. Haina kutwekao tini bitiwano. Nga mtawu samaha mwasamimi imana wachipenza hangu. Shano kazi nongozi kaenda mbio mbio. Kati njati benge nga mtawu samaha kwezi watutu.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwezi watukufu, waralisha ya farisi wa hemila, mchu wa noria ya kau, jate kerezo muma, kajo karibisa, eza manawahe janibu ya he, mdumshe, ya chea, weshe letegwe marahaba, nishweka wondo ya ralilu, afali ya tafunga wa mashkura. Kwezi, ya raliwa katuko hora, geveza ujibu wa mwaldia, yekarwa, ya heshe telwa dosaifa. Watukufu wa marengwe, tegwe jitukufu wekado mahudhuria man, waze wahangu wa milanati, kwezi yetini tukufu ya dimani, ya warini wane nyamata pirusa, kwezi, watukufu wa henti ya mitami huni, wabarili wa neta ninyamata pirusa, wazalendo wa hemijimiri mitukufu wekaudo ya riparabani, wajamalifu wa homji wa loria, maribulia ze nyumba za hanyu, nezero honje maza hanyu, nelevazi jema la hanyu, marivali ya osiku wale wa inu, ili mjani mitukuze, wazazi wa baraka, mlekezao leturu la hoana, mashabati, ni munaoni, makubali, maduga ya milanansi, gamjoni kubalia, nimtose ni hezentosa za hishma, nimambia ni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi wanuri jaharu wenti ya limani, yode nti ya masu wana mtama. Nge kwezi kajawe, nawe kajaye, na wengu otoju wanunjo kawwa mbaba nosi kwa lewe inu, mbubwa na harusi mtukufu takimfaume. Haukango joka jafuda kuna ure mabako zao. Gojoka jaluju sola bahari makama na mlo zia lo anuju. Huzaya, gamjo ulela, uje uhime ufanye jazinu uloze. Shama nungo jenda vanduhuri. Mujenda lahuni wadhu. Wakati mjoka henda lahuni mujenda watoho wenyida. Hauko wenyida ho wema. Wahia wata anusha wahe waranda riazili wawo. Hauka mnyida wema mamu na haya. Ewa minide mwende shiru shabodeni. Ewa rarule mtahano waha. Ewa nido ujulo tabu. Ewa tanudo johanzo hahanziza. Bahiye wanenda riyazini wawo wane mungida hume zaye baye. Yewo haja nindini ho shuhuli. Uwo hatene wa heze mali nane ze tohole nane fuli. Shaito njo uhamia huli ho kasi harwe nyo matapirusa. Yejani wa hatu mnano ho hantizi haka urongowa. Hamaye msumisani ya mwale mwado. Ya huwa na mwale baba kubilishe wawo. Sheke maziwadi wa hundane wa ishishilioni. Wanuhime yana raha rongowa. Wotanganye magora warishi wara. Wakati wazirongolea. Ingo wakati ze rongo zinu. Za wasuni. Mwabadi wa mhamadi. Mbaba wa hewa na oi. Hapara wa mzingiiza. Bahii. Hajuse telefoni hapare mananya aliswali. Namumfuwe. Bahi aliswali hii. Harenge habuweshi osharamu. Harenge sheta wazi habahara. Hahushu omtanga harume magada gada.
hati hehashe uzowa na anya. Hambati wode, leonga rendodi mani, ezaja leo zijaza masadaka haukaka zanto sinikuza jamani. Ganto zihushiwa, nyama na sukari nana labadi watu yao. Haukamu na shioni ujokari tasimana. Ujoja ya ritauli ya nushamkudu na shamakatu. Yashikaze mkano mkudu mboju yao. Haukanga zowa na ashe wararu. Waini watona makosoma na honi hao. Wewane ya tohani hinu shamuru. Yaje ya hunde lomboje male o warambi. Habano wana washe. Wainya mpanga muzi. Baraka. Nano wana washe. Wainya kubaju. Haukeza wapasa. Ziwawasu. Watukufu. Leoga mtuwa ukaya. Uwenye shika zuja wa saba. Ngari johela. Ravungo wari huma. Haukami kazani home. Ikati wa sulibahanu hamada bana. Uwa baba walo hadu za tuhunu. Ngabo mwabani wa hamad. Ngabo Yusufa mwasi mbashiri. Ngabo papa wa muhamad. Ngabo aliswalihi uziyo. Ngabo asumana hamada. Ngabo maulida wa hamada. Ngabo muridi wa ibunu. Ngabo abudu saidi. Ngabo abudu ibunu diufu rais. Ngabo saidi ibunu. Ngabo mzee muhudini Yusuf. Ngabo shani mamadi. Ngabo asiadi Yusuf. Ngabo shamsudini mbae dunga. Ngabo abdillahi ali nyumamilima yambajini. Yambaku. Ngabo mzee mbaba ahmada grano tablo. Haruma wa mji wakuwa. Wekao yeuri tukuza haku. Haruma ya mji hatu hini. So ihantekilabani. Ngabo Jaki wa Hamadi. Ngabo Muhammadi Bakar. Waudo wa baba wa binti Harus. Ngabo Wajoma. Ngabo Haji Shabani wa radio. Ngabo Haji Ahmad Asmani Jae. Imjua wa papa radio. Ngabo papa radio. Ngabo Ahmed Asuman. Ngabo Halifa Asuman Jai. Ngabo Plasi Waibesi. Waudo wajoma walio hanuza tuhu. Wanaume wadahunimu. Ngabo Msafara wa Ahmad. Ngabo Idris Muhammad. Ngabo Shinua wa Ahmad. Rais wa Hema Shabani. Ngabo Habib Mwabani. Ngabo Johnny Mwabani. Ngabo Janvier Asumani. Ngabo Eliamin Nijwa. Ngabo Ashrafi Mwabani. Ngabo Kamabin Abudu Ibunu Ibuwa. Ngabo Izdi Muhudini. Ngabo Muhammadi Said Pebejewa Atu Utubahe Chesimu Shamiko Mwaname wa Bintil Harusi Wekao Hatuha Rantanisi Ili Ajatu Kuzo Yesuri. Ngabo Halidi Mwabadi. Ngabo Hashimu Madi Mwabidi. Ngabo Sule Madi Bwana. Ngabo Azali Muridi. Ngabo Taki Ibura Unsa. Wao Lugwa nuru mabadu. Warawa nuwa baba nuwa bae wahele na hodi. Yenge ngabo wanu weka wakoja wa rengali. Haukari kauja rengaliwa. Nenti ya dimani hakumenti ya mitanuli. Nasika lishukuri ya. Hauka umji watu rale ya dimani. Weka umbo na tarahisi.
Yeah, I'm not. You're something. I'm not going to come back.
يوسف مواسي ماشي مزيد مال مزيد يوسف صادي ما شباب يقوى كويس لكي يا ما شباب ما بامجي مزيد ميدي لاجي كويس ميدي لاجي كمبير مزيد سيد عثمان مزيد جمع كويس فاتيحة كويس مزاري صالحي مزيد يا ميتامينون ما فندي وات عبد الله علي ماميني مزيكا لودياك نانت مسايد Vanny Bess, Loria, le السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بيزتيه وجدتكم. وهرما هو كتنا بيتوان هو بديواز ما فيروك هو ممكودا. وهو شباب يهم جوالوريا. إلا يا بنت لابوس نين يا بني لابوس. لو شباب يهم جوالوريا. لابو Les palachio, la home joa valorea. Les palachio, la home joa valorea. Assalamu alaikum. Namni kwe fati hakwe si. Bada ya bo. Ndi watu mzamidila jimike fatiha Bada mbora mbamuka ya hautimisi ya furaha ikawu ndo mati ya Zefa mibili tukufuzinu Garichobo sana mwaze meza za halo yago Ili rile wa walima tila harisi Wahu wane watukufuna Mlodi ngoni yu Ngamala tabumbini sulodi ngoni waza nzozi chehoso ni hunu Araka araka babu ngamlemezao lete. Haureche zaze tarifika ono za fumulabanu. Ukale 15 Oktober. Garjwana na uswali ya mtume Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Harmao mchiwa lorea. Ubo sasita kabili harmao msihili wa hema tuki. Kwezi wa tukufu. Yemi chiniri ni tukufu hiyo. Kami curi sahami, minggu si kamu baru. Nara wasul baru, bukanya Yesusatul Nabi Alaihissalam. Ia wajib
يهاتو سيم السلامو لجشرية هاسوت فيا يوانا سملوني قوليو زيتابيشة وزوان غابولا تابوندار سملوني قوليو زانزوان زيجوصن هونو وحالاكا يوانا سملوني قوليو زيتابيشة Gabala Tabunda, Sloni Waniho, Zandrasa Suni Hosani Hunu, Haraka Haraka. Zikawa Chicha Mabino, Namtatuza Mezara Kam, Oanwa Chuchuawa Murai. La tabunda ruzlo hali waliyo Zanzozi chahoso ni hunu Haraka haraka Ni wandasi hamanga ni wenchiro Zenongo kazi tuhenda Wangalizi watu kufure Paje hanyo NRTV Kao hundu mtangali yao Havanu Rijoula hana hasalama Aukana Amadehe limbaba wa mida zamba, wanu waduna uwa sana. Yavo, walima, waliwa, insha Allah. Babakisha na tamu. Mabaha wa mwanya wa mweta karima. Yavo, nga tuho na ya mabaha ni mwabenze. Iwandasi. Wa maala rasul. Ganyi wenji mwazuna mwanga zanduha lomo.